jana vibaya kwa kuhusisha katika biashara hiyo iliyoharamishwa na huku yeyote anayepaza sauti akitishiwa ama hata kushambuliwa na wahuni wasiojulikana. Hawa ni baadhi ya wakazi wa Ngutani eneo la Mwingi West kaunti ya Kitui. Kwa muda sasa kilio chao kimekuwa ongezeko la kukusanya changarawe kinyume cha sheria, hali wanayosema inaitilafiana na mazingira sawa na mito yao, huku mabwenyenyi wachache wakibaki kufaidika. Nobody from this region, this area is economically benefiting save for the loaders who are paid I'm told 200 shillings per lorry every day, and as you can see and information which we have is that every night over 50 lorries, trucks are coming here to scoop sand. Kilio kyangu ni wakina mama wanalia sana. Wanalia sana sababu hakuna maji. Bali tunatoa maji kwa hiyo mto. Number 2, ile barabara zimealiviwa kabisa. Watu mbona mbona wanalia sana. Sababu kutoka hapa kwenda Mgongoni walikuwa naliva kama shilingi 50. Saa hii ni 300. Mchanga yamealiviwa, njia zimealiviwa. Kwa mujibu wa kazi hao, watu wawili wanauguza majeraha baada ya kushambuliwa Jumatano wiki hii na watu wasiojulikana, na hata kikao chao kilichoniwa kujadili swala hilo la uvunaji mchanga haramu kuvurugwa, sasa wameapa kutumia kila mbinu yakiwemo maandamano ya umma kukomesha biashara hiyo. Na wake wakifua nguo yote inakuwa ni vumbi. Wanaenda wanachota mchanga mahali ng'ombe ilikuwa nakunywa maji, sasa hakuna maji. Wanatumia maji ya mfereji. Hiyo mfereji nayo wamekanyaga yote. Na maji imemwagika. Boy iko hapa inafanya kazi kwa shule 5. The Turning Girls, Ngutani Boys na Masi, na maji hakuna. Ile vibe tunaweka kwenda Ditani simealiviwa na magari ile inabeba mchanga. Baadhi ya viongozi wa eneo hilo wanasema kwamba wamemwandikia gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu kuingilia kati na kusimamisha mara moja uvunaji wa mchanga huo kama alivyokuwa ameahidi pindi tu alipoingia madarakani. I'm here to warn our DCC. We know you are one of the people who are aiding the perpetrators of this illegal activity. We would like to request everything, anything dealing with illegal sand harvesting must cease with immediate effect. And also there is a bill which has now been taken to County Assembly of Kitui, which is awaiting now confirmation so that it can be implemented. And one of the implementations we want to have in place is to have controlled sand harvesting, whereby not all the vehicles will be going to the rivers, but we shall scoop it, and we have it at one place, whereby now the lorries will be now collecting the sand after exact tonnage and paying the county the revenue. Sisili Wakesho, KTN News. Na mtazamaji, kwa sasa waziri wa usalama wa nchi Dr. Fred Matiang'i anazungumza na wanahabari kuhusu